Welcome to Maasai land. Kwani ujui kina lenka wanakuja leo? Nimefurahi kukuona. Serena anajitupa sana. Ana haraka sana. Sipendi. Ushaisikia love at first sight. Nishindo kisukuma sukuma ndama paka lini. Na fahari ya kwa hapa. Nisha kuambia na mpenda. OMG. What is it? Kettle. Black one kettle. Honey, who's she? Uyo siyo mike. Wewe ndiye mike. Damn it! No! Mbona unapenda kufanya mambo saibu? Mimi ni mtu wa masomo. Sina haja na ndoa. Hii mchezo tutacheza mpaka lini? Nana alipigwa na mshale. Lazima tulipishe kifo yake na tutoke na moyo.